بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على هذا النبي المحمود سيرته الذي حين جاءنا بالرسالة لم يبق من شجر ولا حجر إلا تحييه نطقا حين يلقاها، وكلمته جمادات الوجود على علم كأن لها حسا وأفواها. مني السلام على النور الذي ابتهجت به السماوات لما جاز أعلاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. درس يته lengo lake ni kubainisha shubha za ahlul ahwa, watu wa matamanio, na watu hawa tunawakusudia ni kwa sababu watu wa matamanio wako wingi, lakini tunawakusudia mashia. Yuko mzungumzaji mmoja katika wapotoshaji wa historia, na mtu huyo anawatukana mno masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam. Na huyo mtu yeye ni Shia, lakini ajifanya kuwa Sufi. Yani kimtazama mavazi yake na madhari yake tadhani ni Sufi, lakini mimi sijaona Sufi anayewatukana masahaba. Sisi tunajua masufi, masufi watu wa maulidi, lakini wenye kuwatukana masahaba ni mashia. Na ndio maana ukisema ahlusunna ile umuma, maanake pale mashia hawaingii. Ahlusunna ni kila watu ambao hawawatukani masahaba. Sasa moja ya tuhuma ambazo amekuja nazo na moja ya hoja alizozitumia ni hadithi ambayo ipo katika Bukhari, licha ya kuwa huyu mzungumzaji mwenyewe Bukhari haikubali. Kuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema inni ala alhawdi, hadithi ni ndefu kidogo, baadhi ya riwaya imekuja la yaridanna alayya nasun min ashabi, na baadhi ya riwaya Mtume akasema ana faratukum ala alhawdi, Mtume asema mimi nitawatangulia katika haudhi. Haudhi ni birika au mto. Mtume asema mimi katika mto huo nitakuwa ni wa kwanza kufika pale. Wala unazianna aqwamun thumma la ughlabanna alayhim, Mtume swalla sallam asema kwa hakika nitazozana na watu lakini nitashindwa kuwatetea. Yani kuna watu watakwenda kunywa katika mto huu wa Mtume swalla sallam, lakini watazuiliwa wasiende pale, watazuiliwa wasinywe. Mtume asema nitawatetea, jamani waacheni hao. Baadaye Mtume ataambiwa hapana, innaka la tadri, wewe hujui, ma ahdathu ba'daka, yale walioyazusha baada yako. Baadhi ya riwaya Mtume ataambiwa innahum irtaddu ba'daka, hawa waliritadi baada yako. Mtume atasema ashabi ashabi, hao ni maswahaba zangu, hao ni maswahaba zangu, mbona mnawazuia wasinifikie? Mtume ataambiwa hapana, hawa waliritadi. Sasa hoja anayotumia mzungumzaji asema hapana, hii ni dalili tosha kuwa maswahaba waliritadi baada ya Mtume. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu watakapozuiliwa wasimfikie Mtume, Mtume atasema ashabi ashabi, hao ni maswahaba zangu. Mtume ataambiwa hapana, hawa kweli ni maswahaba zako, lakini waliritadi baada yako. Sasa mzungumzaji alipokuwa ni ima atakuwa ni jahil au ni mutajahil, akasema hapa maswahaba manake ni kina Abu Bakari, kina Umari, ndio wanaokusudiwa hapa. Sasa majibu yetu katika shubha kama hii, kwanza muradi bil ashabi huna humul munafikuna,
hapa masahaba aliwakusudia mtume ni wanafik, kwa sababu wanafiki nao ni katika masahaba kwa maana ya kilugha, kwa sababu sahaba katika maana ya kilugha ni kila aliyesuhubiana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana kuna baadhi ya riwaya zimekuja mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Umar, ya Rasulullah, kwa nini hawa wanafiki wewe mbona huwaui na ushawajua? Mtume akasema hapana, mimi siwezi nikawaua. La yatahadathu nnasu anna Muhammadan yaqtul ashaba, watu wasije wakasema kwa Muhammadi anaua masahaba zake. Angalia maneno aliyotumia mtume. Mtume aliogopa kuwaua wanafiki, watu wasije wakasema Muhammadi anaua masahaba zake. Mtume akawajumuisha wanafiki kuwa ni katika masahaba zake. Lakini je, wanafiki ni katika masahaba wa mtume? Hapana. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwenye hadithi kuwa watu watazuiliwa wasinifikie, kisha mtume akasema hao ni masahaba zangu, hawakusudii kina Abu Bakari, pale anawakusudia wanafiki. Hiyo ni shubha ya kwanza au ni jibu la kwanza. Lakini shubha ya pili au jawabu la pili, mtume alipoambiwa kuwa hawa waliritadi baada yako, almuradu bihim, makusudio hapa alladhina irtaddu ba'da wafati nabi, ni wale walioritadi baada ya mtume. Faqad irtadda kathirun min al-arabi ba'da wafati, waliritadi watu wengi baada ya kufa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Faulaika alladhina kana an-nabiyyu yaqulu ashabi, hao ndio ambao mtume pia atasema siku ya kiyama kuwa hao ni maswahaba zangu. Kisha mtume ataambiwa innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, hujui walichokizusha baada yako. Innahum lam yazalu murtaddina ala dibarihim, hawakuacha ni wenye kurudi nyuma, ni wenye kuritadi katika mila zao. Mungu faraktahum, tangu ulipoachana nao. Kwa hiyo hapa mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa kuwa hawa waliritadi baada yako, hawakusudiwi kina Abu Bakari, hawakusudiwi kina Abu Huraira, hawakusudiwi kina Umar. Hapo wanakusudiwa yale makabila ya Waarabu ambao yaliingia mwishoni katika Uislamu, katika yani katika umri wa mtume ule wa mwisho kabisa, baada ya pale mtume alipofariki, wao wakaamua kurudi katika mila zao. Na ukisoma vitabu vya tarehe utalithibitisha hilo. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma katika utawala wa sahaba Abu Bakar radhiyallahu anhu, katika moja ya masaibu au katika moja ya ahdath ya matukio makubwa sana ambayo yalitokea katika zama za sahaba Abu Bakar radhiyallahu anhu, wanaochuoni wameeleza ni qitalul murtaddin, kwa Abu Bakar aliwapiga watu walioritadi. Lakini hawa watu walioritadi walikuwa ni watu gani? Je, walikuwa ni wale masahaba wakubwa kina Umari, kina Uthmani, kina Aisha, kina Hafsa, kina Asma na wengineo, kina Abdullah ibn Umari, kina Abdullah ibn Mas'udi, kina Abu al-Waqasi, kina Abu Ubaida. Je, hawa ndio walioritadi kama wanavyosema hawa Mashia ambao Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala asema hakuna majitu maongo kama Mashia dunia hii. Yani hata Mayahudi wana afadhali kuliko Mashia, na hawa ni waovu zaidi kuliko hata mapunda. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah wakati anawataja au anataja upotevu wa hawa Mashia. Sasa wanaochuoni wa tarehe wamegawanya au wamewagawanya wale walioritadi baada ya mtume mafungu mawili. Fungu la kwanza, kuna kundi ambalo liliritadi kwa maana wao walisema hawatotoa zaka,
yani wataswali, watafunga, ama kutoa zaka, wakasema hapana, sisi hatutoi zaka. Ama wengine wakasema hapana, sisi moja kwa moja maadamu Muhammad ameshakufa, basi wewe kaacha Uislamu. Na ndio maana Abu Bakari aliwaambia, man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, yule aliyekuwa anamwabudu Muhammad, Muhammad ashakufa. Maana yake yule aliyeslimu ili aonekane mbele ya mtume, basi ajue kwamba mtume ameshakufa. Lakini yule aliyeslimu kwa ajili ya Allah, basi Allah yuko hai wala hafi. Kwa hiyo kwenye hadithi hii ambayo mtume amesema watu siku ya kiyama watazuiliwa wasimfikie, kisha mtume atasema hawa ni masohaba zangu, pale mtume hawakusudii masohaba zake wale wakubwa au masohaba wake wale vindaki ndaki. Maana tukisema masohaba, kwanza tunakwenda kwa Abu Bakari, tunakwenda kwa Umar, kwa sababu wale ndio mubashirina, mubashirina biljanna, wale ndio waliobashiri wa pepo. Na moja katika watu ambao waliritadi au katika makabila ambao yaliritadi ni kama vile Ghatufan, kabila la Bani Asad, kuna kabila la kuna Tulaihatul Asadi akiwa na kabila lake na wengineo, ambao ukisoma historia utagundua kuwa walisilimu mwishoni mwa uhai wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukisoma pia vitabu vya tarehe, soma mfano kitabu Ar-Rahiqul Maktum au soma kitabu Ar-Rawdha, kuna mlango maalum kuanzia mwaka wa nane, ni miaka ambayo makabila mengi yalikuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kusilimu. Makabila mengine yalikuja kwa mtume kwa ajili ya kutaka amani. Na ndio maana mtume aliambiwa, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utakapoona makabila watu wanaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi, fasabbih bihamdi rabbika, basi wakati huo mtume aliambiwa fanya sana istighfari, msabihi sana Mola wako. Kwa nini mtume aliambiwa hivyo? Kwa sababu kifo cha mtume kimekaribia. Sasa makabila haya ambayo yaliingia mwishoni, yalisilimu mwishoni, si kwa maana wote baada ya mtume kufa waliritadi, hapana, baadhi yao waliamua kuritadi. Na kwa nini waliritadi? Kwa sababu wao waliona kuwa hakuna nabii anayekufa. Na hata kuna mshairi mmoja akasema, ata'na rasulallahi ma kana wastana fayali ibadillahi ma balu abi bakari ayurithuha bakaran idha mata ba'dahu wa tilka la'amrullahi qasimatu dhahari. Huyu mshairi asema sisi tumemtii mtume wakati alipokuwa hai, sasa kama mtume amekufa, Abu Bakari naye yuko na nini? Mbona atusumbua? Yaani kwa maana hiyo walikuwa wanajua Uislamu na mafunzo yameishia kwa kufa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufa kwa mtume, basi mafunzo yote nayo yameisha. Ndio maana wakaamua kurudi katika nini? Mila zao, katika ukafiri wao. Sahaba Abu Bakari akafanya juhudi kubwa kuwarudisha watu hawa katika Uislamu. Kwa hiyo mtu asidai akasema masahaba wa mtume wote waliritadi. Maana ukisoma vitabu vya Mashia, masahaba wote waliritadi isipokuwa watano. Wa kwanza ni Ali, wa pili ni Abbasi, wa tatu ni Abdullah ibn Abbasi, halafu wa nne ni Fadli, halafu wa tano ni nani huyu anaitwa huyu sahaba Ali, Miqdadi ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa Ali. Ukimwacha Hassan, yani katika wale maswahaba
wa mtume ambao mtume aliwaacha walori ambao hawakuritadi ni watano. Kama watamua kumzidisha labda ni huyo Hassan na Hussein, lakini hawazidi hapo. Kwa hiyo wote kina Abu Bakari, kina Umar, wote wanawazingatia kwamba hawa waliritadi baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno ambayo si kweli. Kwa hiyo na hadithi ambayo wanaitumia kuwa hapana, mbona kuna watu watazuiliwa siku ya kiyama na mtume atasema hao ni maswahaba zangu, tuambie hapana. Hapo mtume anawakusudia kwanza wanafiki, halafu pili anakusudia wale yale makabila ambao yalisilimu mwishoni mwa uhai wake baada ya kufa yeye akaamua kurudi katika nini, katika mila zao. Hayo ndio au hao ndio watu ambao mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusudia katika maneno yake. Lakini pia hadha alhadithu, hadithi hii ambayo inaonyesha kuwa siku ya kiyama kuna watu watazuiliwa halafu mtume atasema mbona mwazuiliwa wakati ni maswahaba zangu, hadithi hii la yastadilu bihi alkhawarij wala alnawasib, hawaitumii kama ni dalili makhawarij wala alnawasib wala almu'tazila, wa inma yastadilu bihi ash-shi'a ala irtidadi ashabi an-nabi, bali hadithi hii wanaitumia mashia kuwa maswahaba wa mtume walirtadi. Fayuqalu lahum, kwa hiyo sisi tutawaambia mashia, wa man alladhi yukhriju aliyan wal hasan wal husayn wa ghayrahum, kama maswahaba wote walirtadi, ehe kipi kinachomfanya Ali na Hasan na Husaini na wasiokuwa wao katika ahlu baiti, kipi kinachowafanya wao wasiritadi? Maladhi yamnau an yakunu min alladhina irtadu, kipi kilichowafanya wao wasiwe ni katika wale walioritadi? Kama mashia watasema maswahaba wote waliritadi kwa mujibu wa hadithi hii, kuwa mtume ataambiwa siku ya kiyama maswahaba zako waliritadi, sasa sisi tuwauliza mashia, kama hiyo hadithi yasema hivyo, ehe, je Hassan na yeye, je Ali na yeye, au hawa sio maswahaba? Ni maswahaba. Mbona hamtuambii kuwa Ali naye ameritadi? Mbona hamtuambii kuwa Hassan aliritadi? Mbona hamtuambii kuwa Hussein aliritadi? Mbona hamtuambia Abbas aliritadi? Mbona hamtuambia Abdullah ibn Abbas aliritadi? Kwa maana yake Shia ni wakutivu, Shia ni watu ambao ni makadhamu, ni majitu maungu ambao hayafai kusikilizwa. Kwa hiyo shubha hii au hadithi hii ambayo wanaitumia mashia wanapotosha, na mara nyingi watu wenye kupotoshwa ni wale ambao maskini hawajitambui, dhaifa talibu wal matlubu, yani mtu haelewi alifu wala haelewi be nini. Wa nahnu la naqulu biriddatihim, ama sisi watu wa sunna hatusemi kuwa maswahaba wameritani, hatusemi hivyo, hatusemi kuwa maswahaba waliritani. Kwa nini? Kwa sababu kwanza maswahaba hawa wametakaswa na Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala asema والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار, wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirin na katika ansar, walladhina tabauhum biihsan, na wale waliowafuata kwa wema, radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah amewaridhia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Abu Bakar, ya Abu Bakar anta fil janna, ya Umar anta fil janna, ya Uthman anta fil janna, ya Ali anta fil janna, wewe ni peponi. Halafu anakuja kapuku mmoja tu, hana mbele wala nyuma, tukavaa kilemba, asema Abu Bakari bwana aenda wapi? Aenda motoni. Jamani, yani mtu kaishi na mtume, kamuona Rasulullah hivi, kamnusuru mtume, mpaka mtume mwambia wewe ni mtu wa peponi,
na mtume hatamki kwa matamanio wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha mtume anamwambia Abubakar wewe ni mtu wa peponi halafu kanakuja kajitu tunasema rujailu kajitu maana tuseme mtu tukisema mtu pia tumempa heshima kajitu kanasema ah bwana Abubakar bwana wewe ni mtu wa motoni Abu Hurairah bwana ni mtu wa motoni kwani haya maneno dalili ah dalili bwana ni hadithi hii kuwa mtume ataambiwa siku ya kiyama maswahaba waliritadi swali mtume alisema wanafiki pia ni katika maswahaba zake ehe pia napo tusemeje maana mtume aliogopa kuwa wanafiki alipoulizwa akasemaje naogopa watu wasije wakasema Muhammad anaua maswahaba zake kwa hiyo mtume siku ya kiyama atakapoambiwa kuwa maswahaba zako waliritadi si maswahaba hawa ni munafikina na yale makabila ambayo yaliingia katika Uislamu kisha yakaritadi baada ya kufa kwa nani kwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa hiyo maelezo ambayo wanaochuoni ni mengi ambayo wamekuja nayo na neno sahaba كل من صحب النبي ولو لم يتابعه كلا اليسحبيانا ناني نمتومه كلا اليسحبيانا نمتومه ولو لم يتابعه حتى كما اجمفواتا انايتوا ني صحابه انايتوا ني صحابه واشهدي وهي منين ambao tumeatoa kwamba mtume aliambiwa mbona huwa huyu wanafi akasema hapana naogopa watu wasije wakasema Muhammad anaua maswahaba zake kwa nini mtume aliwajumuisha kwa wanafiki ni katika maswahaba zake kwa sababu neno sahaba lina maana kila aliyesuhubiana na nani na mtume kima maana ya kilugha na maana kwamba kila aliyesuhubiana nani na mtume ama kisheria inakuwa na maana nyingine kwa hiyo hadithi hiyo ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ameeleza kuwa siku ya kiyama kuna watu watazuiliwa kwa sababu waliritadi si maswahaba zake wale bali wanakusudiwa wale munafikin na baadhi ya watu lakini pia hadithi hii haikusudii maswahaba tu yani kama hadithi hii tutasema inawakusudia maswahaba je yule muislamu ambaye aliritadi baada ya kwamba alikuwa ni muislamu kisha akaritadi je naye hatoingia anaingia kwa sababu na yeye pia ni katika wafuasi wa nani wa mtume sallallahu alayhi wasallam yani hata kama sisi hatujasuhubiana na mtume lakini pia sisi ni kina nani ni wafuasi wa nani wa mtume sallallahu alayhi wasallam na ndio maana msimulizi wa hii hadithi ambaye anaitwa ibn abi mulaika ambaye ni rawi la hadithi ni mpokezi wa hadithi alipoisoma hii hadithi kuwa kuna maswahaba watakaozuiliwa wasiende kunywa maji katika kisima cha mtume siku ya kiyama yule tabia yakasema Allahumma inna na'udhubika an narji'a ala aqabina ewe Allah tunajikinga kwako tusije kurudi katika mila zetu huyu ni tabia Kwa nini asielewe kwamba hadithi hii inawakusudia maswahaba tu? Yeye alipoisoma akasema ya Rabbi tunaomba usiturejeshe katika nini? Mila zetu. Kwa maana unapoturejesha katika mila zetu pia tutaingia katika wale watu ambao wameritadi baada ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anayewatuhumu maswahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam tunasema huyo yatakallamu bima la yahrif anaropoka tu anazungumza lakini Qur'ani yenyewe imewatakasa maswahaba wa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam أظن نكتفي هنا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم